Saizi yako Narok? Niishi na mwanamke Kalanti. Sasa hivi unaishi peke yako hapa? Hapa tu mimi nalala. Naenda tu kulala hata siishi hapo. Oh. Ee. Okay, sawa sawa. Mm. Je, unaona kumbe hauhitaji? Wewe ni ndoa inapatilika. Wewe hautaki majukumu. Majua, wewe papa matulindo vinakuona? Wewe. Mm. Majua ndoa zinapatilika sana. Zinabalika kuwa vipi? Najua umenikumbusha mambo ya mama Matolinto. Wakati nilikutana na mama Matolinto kitambo. Mhm. Ah, my PC yetu ilikuwa masori wenu. Uh-huh. Ilikuwa tu ungemwacha nyuma. Nikisema kitu anasikiza. Uh-huh. Anasikiza tu anasema, "Yes, ndio. Uh-huh. Ndio mse, ndio mse." Ilifika mahali kama kwa kadopa. Mhm. Kanaongea. Amekuzoea. Unajua ni papa Matolinto? Ndio. Ukitaka na ile upendo ikue. Eh, mpya tena. Wewe tafuta bibi mwingine ambaye ni bibi mwenye sasa ni umepata bibi mpya, mambo yanakuwa mapya. Sijaipata mwanamke kama wewe. Utatafuta? Hana mwanamke anaye kama yeye ni wachache sana. Utatafuta yule mwanamke yako ukipata kama ongea mpaka mapya. Na kuna majirani wanakuanga na tabia mbaya wapi? Mm. Wakati mnaongea wanasikiza. Mhm. Wanaye kama sikio kabisa. Inategemea nini mnaongea? Kuna kitu ambaye hata majirani wakisikiliza, ndio. Haina shida. Lakini nimegundua ni maisha ya ndoa. Yes. Wakati pato mnapendana mnaoana, pipi anakusikiza. Mm. Wakati ambaye wakati naishi mnaishi mnazoeana, kasa wewe inabidi wewe ndio umsikize. Umsikize. Inafika mahali inabidi mnaongea nyinyi wote majirani wanawasikiza. Wanasikiza. Inabidi tu. Nimegundua hiyo maisha ya ndoa inabidi.